Hatujakuja kusema tumetenga, tumesema, tumekuja kufungua hii mradi. Ndio wale ambao hawakuamini ya kwamba affordable housing inaweza fanyika, waone William Ruto akimimplement the stalled agenda that we started during the Jubilee government. Na kwa hivyo mimi nataka kusema, hata sisi kule nyumbani, tuko na mashida kule kotini. Tunauliza Martha Koome na judiciary. All the stalled files and the backlog, ambazo ziko kotini, maskini washugulikiwe. Alafu kisha huku juu, tunawaangalia. Kwa sababu kama rais atapata nafasi ya kufanya kazi vilivyo, hata sisi hapa chini, tunaumia. Everybody comes from a certain community, and therefore we do not want you to make it hard for the president to implement his agenda.